nipatie basi hata kapela ndogo ya uhemu na mimi nitakusaidia hata basi kwa makofi. Eh? Eh, so nasikia watu washabiki kule wameanza kulalamika wanataka nani? Eh, nataka kapela. Mimi natania naye sana. Yeah. Kama binamu yangu yani. Mimi kwanza najichagua. Kwa nini? Kwa nini najikubali naweza? Mimi kwanza. Kwa hiyo, yani pale tunaweka namba moja ni nani? Dodo. Namba mbili? Du. Eh, tunapanganisha kava hivi namba mbili atakuwa nani? Kuna Shan Queen hapo moja na Natasha. Eh, wa pili ni nani? Kwa sababu kwanza simeshampata kwanza ni wewe wa pili. Shan Queen. Wa tatu. Na nani tena? Natasha. Ah. Una kwa nini unasahau jina lake sana? Basi ndio huyo. Bye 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 bye. Bye. Before you go say. Mimi na bosi wangu Young Babu, yani tumeanza tu urafiki wa kawaida. Yeah. Ulivyoanza urafiki wa kawaida, akaona ninavyokuwa nafanya machallenge ya masta mbalimbali, akaona udemu anaweza. Kabisa. Mimi nitafanya kazi mimi kama mimi. Yeah, natengeneza jina langu mwenyewe. Pengine ni dandie fulani au ni muige fulani. Hapana. Mimi nitafanya kazi mimi kama mimi. Yeah, mashabiki ndio watajudge. Kama nitaweza, kama sintoweza, mashabiki wangu ndo wanajaji. Kwa sababu ya kubedrama, sindiyo? Mungu anaweza kanipigia simu. Bwana anataka leo ukarekodi uende studio, nimelipia kila kitu. Anaanza bosi leo siko sawa, leo najisikia vizuri, kwanza sijaandaa mistari wenyewe, kwanza kwa mimi mziki wangu mimi ndo mvivu kabisa. Sasa kwa kusaidia sababu na mchakula cha hamu, hao ndo hivyo tena. Maybe. Yani tuseme kwamba hapo serious. Kiaje? Hapo serious ndio hayo chakula cha hamu. Mimi nitafanya kazi mimi kama mimi. Ya, natengeneza jina langu mwenyewe. Pengine ni dandie fulani au ni muige fulani. Hapana. Mimi nitafanya kazi mimi kama mimi. Ya, mashabiki ndio watajaji. Kama nitaweza, kama sintoweza, mashabiki wangu ndio wanajaji. Yes, mambo vipi ndugu zangu? Ya, leo nimeanguka kitahani na leo tupo maeneo ya Kinama. Kama kawaida ni kama dawa, ni yule yule mtangazaji wako mahiri sana Mr. T Tambwe. Na leo nimekwenda kuzungumza na mwanadada fulani ambaye anafanya kazi zake vizuri sana, yupo katika maeneo haya. Najua kwamba tutaweza kuzungumza naye mawili matatu. Basi la kufanya ni lile lile. Usikose kusubscribe channel yetu Ndudi TV. Pana kuja alama ya kengele. Bonyeza hapo leo wa kwanza kuwa unapata notification zote, na nyuma kamera ni yule yule mkali wangu Mr. King Marcele. Na leo nitaweza kuzungumza na huyo dada, tutapiga story. Ni mwanamuziki ambao unayemfahamu. Inakuaje dodo? Poa. Mzima? Mzima. Kwanza hongera sana. Asante. Yeah, nimeona ngoma yako kabisa. Nimeona ngoma yako ni nzuri sana, alafu nimeipenda. Asante. Hebu niambie kwanza, kuna maswali mawili ambayo yakizushi, labda nianze nayo vile. Nasikia kuna msanii wa Abuja Movie ambaye unatoka naye, ni kweli? Nasikia kuna msanii wa Abuja Movie unatoka naye. Kwanza mmenitafutia. Nimesikia hizo habari, kwa hiyo nikasema lazima nikuulize. Nimesikia wapi? Sasa unajua sasa sisi watangazaji wa Mbeya. Kwa hiyo nimenyapia tu kunyapia basi kuja kukutana na hizo habari. Hizo habari za uongo. Ni za uongo. Kwa hiyo unawaambia nini sasa watu hao labda wanaotaka kuuzusha huyo uzushi? Uzushi. Uzushi wanauzusha kwa sababu ya kubedrama, si ndio? Wala ni kweli sasa inaonyesha kwamba kubedrama ni rafiki yangu. Mimi natania naye sana. Kama binamu yangu yani. Ni kama biawe binamu yako tu. Sasa kwa kusaidia sasa binamu chakula cha hamu. Hao ndio hivyo tena. Maybe. Yaani tuseme kwamba hapo serious. Kiaje? Hapo serious ndio hayo chakula cha hamu. Wafana huu muziki. Ndundi. Na filamu. Bedrama ruwat. Wewe ni mwana mjuti. Anamjua kwa kwenye ndoa yake na ana familia yake jamani. Wacha kuzusha. Kabisa yani. Basi dodo, mimi nashukuru sana kwa kunipa nafasi na muda tuweze kuzungumza. Labda nina swali moja ambalo nataka kukuuliza. Unajua siku zote waga anasema kwamba mtoto kusema akue mtu mzima alafu aje kujua kwamba ana kipaji fulani inachukua muda mrefu sana.
Kwa hiyo wakati wewe na nikikumbuka kipindi cha zamani nilikuwa sijakuona kwenye kariri ya muziki. Lakini nikaona tu ghafla hivi naona ngoma yako ya kwanza, ngoma ya pili, ngoma ya tatu na ya ile hivi unaandalia watu. Hebu niambie, ulijuaje na uligunduaje kama wewe una kipaji cha kuimba? Ni vitu ambavyo nilikuwa navipenda. But toka zamani nilikuwa nikipenda kuchukua nyimbo za wasanii, najishika video na kufanyia ma challenge. Na before nilikuwa naimba kanisani. So nilijigundua tu kama ninaitwa kipaji cha kuimba. Kabisa. Na ilikuwa ni mwaka gani ulikuja kugundua kwamba wewe una kipaji cha kuimba? Long time. Sio hata kumbuka. Ni zamani sana. Na ndoto ilikuja kutimia mwaka gani sasa? Mwaka tu huu. Hongera sana kwa sababu ukitazama kwa mwaka huu nimeona subscribe tayari imeshapanda na viewers tayari kabisa zinakuja. Na kutokana na upande wa music nikizungumza hapa Burundi, kama wasanii wakubwa wa kike ambao tunawafahamu, kuna Natasha Labamba, kuna Shan Queen, sijui wa Titi Love, wote tulikuwa tukiwasikia. Je, umejipanga kukaa hapa nafasi gani kwenye level ya muziki wa kike hapa Burundi kwetu? Mimi nitafanya kazi mimi kama mimi. Natengeneza jina langu mwenyewe. Sipendi ni dandie fulani au ni muige fulani. Hapana. Mimi nitafanya kazi mimi kama mimi. Mashabiki ndo watajaji. Kama nitaweza, kama sintoweza, mashabiki wangu ndo wanajaji. Na kuanza na mwaka tunasema kama vile ulianza katika kujiingiza katika masuala ya kufanya muziki, lakini ilikuwa ni moja ya ndoto zako. Bana, unaweza ukaniambia kwamba kwa sasa hivi unaona kwamba una uwezo wa kuandaa show na kweli ukapata wafans wengi sana wakuja kwenye show na tickets zikanunuliwa kwa wingi? Uwezo upo. Unajua kwenye nia kuna njia. Uwezo upo, lakini kwa sababu muda wangu mimi ndo haujakaa sawa. Kila siku nashinda na naongea kwamba si kwamba eti nafanya muziki peke yake, nina nyingine business yangu ambayo naifanya. So management inaweza ikaweza kuandaa hicho kitu, lakini mimi nikawa sijakuwa tayari kwa sababu management yangu tunatumika kama family, yani ni kama ndugu. Kwa hiyo naweza nikamwambia sahii sina wakati wa kufanya show, sahii sina muda, lakini mwaka kesho tutakinukisha. Lakini una uwezo na una kwa sasa hivi umefika level kusema kwamba ukiandaa show watu unaweza kupata wengi? Naweza nikawapata kwa sababu kwanza hapa kwetu wananifagilia sana kabisa. Yani ngoma yangu kila nikipita studio za hapa kwetu, umaarufu kwanza umeanzia kwetu hapa nyumbani. Nzuri sana ni kuna sehemu napita nasikia ngoma wanaipiga. Saizi hata nikienda club ngoma wanapiga. Unaona, tukienda kwenye redio watu wanapiga simu sana, wanaongea na mimi. But hatujakuwa tu na yule muda wa kusema tuandae show, lakini tukiandaa tutajaza ukumbi mbona kabisa. Yani wala yeye ni Dodo anakuambia kwa sasa akiamua kufanya show ana uwezo wa tiketi zote hata 500 kabisa zikanunuliwa. Kwa hiyo anasema mwaka kesho waandae uwanja mkubwa sana ambao atakaofanyia show na naimani ataujaza. Kwa hilo swala la management hapo, kwa sababu Burundi ukitazama kuna tatizo moja kwa upande wa wasanii kupata management. Ili kuwaje wewe ukapata management hiyo kwa haraka hivyo? Labda nizungumze kwa upesi tu ulivyoingia tu kwenye game na papo ukapata management. Na kama nilivyokuambia, management yangu inafanya nao kazi kama family. So mimi na bosi wangu Young Babu, yani tumeanza tu urafiki wa kawaida. Ilivyoanza urafiki wa kawaida, akaona ninavyo kuwa nafanya ma challenge ya mastaa mbalimbali, akaona udemu anaweza kabisa. Kaniplomise kwamba nikifika anaweza kani manage nikafanya muziki. Na unaona kwamba muziki wako ukija kwa hiyo management, muziki wako unaona kama utafika mbali kweli? Utafika mbali kwa sababu ni watu kwanza. Mimi kwanza ndo mvivu niseme. Yani wewe ni mvivu? Mimi ni mvivu kila kitu. Na hapo hapo kwanza ukiona katika kazi yako ukiweka uvivu kweli unaona utatoboa. Yani ni Mungu tu. Mimi ndio mimi kuongea na watu. Mimi ni mvivu. Lakini kwa kula si mvivu. Yani kula wewe kabisa ni sharp. Si mvivu, ni chipsi. Matunda yani. Management inagharamia hiyo. Kwa Young Babu. So
Hapa kwanza kwa jina unasemaje? Manaji wako anaitwa nani? Young Babu. Young Babu, Young Babu. Kwa sio mfahamu Young Babu, tumfahamie wapi? Yuko South Africa. Yuko South Africa. Eba nai, wewe ni hongera sana. Hongera. Yaani utapiga hata show yani South Africa. Mungu anaweza kanipigia simu. Mm-hmm. Bwana anataka leo ukarekodi uende studio. Nimelipia kila kitu. Mm-hmm. Ah, naanza bosi leo siko sawa. Leo najisikia vizuri. Kwanza sijaandaa mistari yenyewe. Kwanza si kwa mimi mziki wangu mimi ndio mvivu kabisa. Ingekuwa kama nina bidii. Mm. Hey, kuna wadogo hapa wanapita mpaka kwenye mastudio. Bana anampa flash mziki wangu. Mziki wangu. Yeye ndio mziki wa restaurant. Nani mtanie mmoja? Nani yupo? Nani mmoja tu. Anaenda kwenye restaurant. Nani msimtaje basi. Ananunua voucher. Ananunua hata smart hii hapa kwenye wanataka yani mtu kumpitisha eti. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yani anajipa peni, ananunua hata smart 200 hata 5. Anaenda kila kwenye akiona wa vijana wengi anawapa wamchague. Sasa hiyo ni kama mtu una force kipaji. Ah, lakini wewe zikuwa na management, labda ingekuwa na management, management ingesimamia hilo swala, wao wenyewe wakakimbizana hayo mambo, labda ni management. Mtu huwezi kuwa yani kama hauna management au kosi wale watu pembeni wa kukusupport kabisa. Yeah, kwa sababu muziki huwezi kupeleka wewe kama wewe tu huwezi kabisa. Yeah. Ni kweli. Yes, hiyo ni Dodo ambao unamsikia akizungumzia masuala yake ya music pamoja na swala nzima la management. Basi kuna lingine swali ambalo lipo vipi, kwa sababu unajua siku hizi tunaona mamitindo mengi sana kwa waimbaji waliotangulia. Akipa akitoboa tu kidogo unasikia amefungua label. Je, vipi manager wako hajakuwa na mpango wa kufungua lebo ili aweze kusaidia wasanii wengine? Kwa sasa hivi unafikiri niko peke yangu? Niko wawili. Na ataongeza tu. Na wapili yupo Burundi au? Yuko tu hapa. Nani basi? Baba J. Yani ni hatari sana mwanangu. Basi tuzungumzie kwanza kidogo ubuhemu. Kwa sababu mlele ni kuna ujumbe mzito sana ambao unaweza kuzungumzia, sijui mwanaume tapeli, sijui umefanyaje. Ile ni true story au tu ni ngoma ambayo tu msanii anaweza kukaa na kaandika basi? Kawaida hii si true story. Ni vitu inaweza kuwa ni true lakini si kwangu. Yeah. Kwa mtu ambaye lile jiwe litanasa. Sasa mimi kama naimbiki mimi naimba alafu ujumbe ufikie watu. Yeah. So kuna unakuta mtu vishamfikia vile vitu na mwingine vishamfikia. Yeah. Kwa ni vitu ambavyo nimeimba vipo kusalitiana, unaweza kusalitiwa na mpenzi na rafiki na ndugu. But ni vitu ambavyo vipo tu. Yeah. Basi swali lingine la kizushi, kwa sababu mimi napenda sana maswali ya kizushi, sometimes hivi tunaongea tunacheka. Basi hapa tunamwona Natasha la namba, wa pili tunamchagua Sean Queen, wa tatu tunamchagua Dodo. Sawa, wa tatu tunakuchagua Dodo. Baada ya kuchagua wewe, alafu nani kuna promoter Tanzania anasema kama mimi nataka kuandaa show yangu Tanzania. Lakini kwa wadada watatu nataka mmoja. Kwa hiyo alafu wanakupatia kibali wewe Dodo ndio uchague, unaweza kumchagua nani? Mimi kwanza najichagua. Kwa nini? Kwa nini najikubali naweza? Mimi kwanza wako. Kwa hiyo pale pale tunaweka namba moja ni nani? Dodo. Namba mbili? Du. Tunapanganisha kava hivi, namba mbili atakuwa nani? Ulisema nani na nani? Kuna Sean Queen hapo pamoja na Natasha. Wa pili ni nani? Kwa sababu kwanza simeshampata, kwanza ni wewe. Wa pili? Sean Queen. Wa tatu? Na nani tena? Natasha. Ah. Kwa nini unasahau jina lake sana? Basi ndio huyo. Asante sana bwana. Huyo ni Dodo, anakuambia yeye lazima awe namba moja. Basi nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe kutokana na hili na lile, sawa? Lakini toa ahadi, kwa sababu kwenye channel yako ya YouTube kwa sasa tumeona kwamba kuna audio ambayo umepost lakini bado video. Kwa hiyo ungeweza kutoa ahadi kwa washabiki wako lini unawaletea video, kwa sababu pale nimeona comment ni nyingi sana. Ni nyingi. BFTV imecomment pale, sijui wakina Isaac TV wamecomment pale. Kasa wanangu tayari umeshatoka. Sasa video unawaletea lini? So wakati na shuti ile Muri Mudi, kwa sababu ndio ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza. Yeah. Nimepatwa na stress, nimechoka kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa sizoei, sina mazoea nayo. Yeah. Kuna location kushuti kwenda hivi kufanya hivi. Yaani siku mbili yani silali. Kwao nikachoka, umeona. Na ile ngoma ilizotoka watu wameipokea vizuri sana mpaka nikapenda. Na ndio ilikuwa ngoma ya kwanza yani, umeona. So hii ya pili uhemu kawaida tungeitoa na video yake. Lakini kipindi kile tunapanga kushuti, mimi hali inakuwa si nzuri. Kila tukipanga kushuti najisikia mbaya. Basi ikabidi bosi wangu akasema acha tuiachie kwanza ikiwa audio, tuone watu wataipokea vipi. Lakini ile itakuwa ni audio, bosi wangu hajafikiria lini tutaweza tukashuti video yake. Lakini kuna nyingine ambayo itakuwa ni funga mwaka kabisa. Yaani hii ni funga mwaka, alafu kuna nyingine itakuja fungua mwaka.
Unajua kwemu ina muda. Ndio nimeona, nimeona ndio maana 1 month haikuwa. Lakini kama mwezi moja. Ya, tayari imeshapita. Imeshakuwa. So nilikuwa sipendi kuchelewesha watu. Na kama mtu umetoa kitu kizuri, banapita kama miezi mitatu ndio unaachia kingine inakuwa inapendeza. Lakini ubuhemu pamoja na muri mudi, yani zimefatana sikuachana sana. Kwa ndio maana tumeamua tufanye kwanza hiyo nyingine ya kufunga mwaka, alafu ndio tutaiachia na video. Kabisa. Yani huu mwezi wa 10. Hao ndio umechukua mtindo wa Alikiba. Kwa sababu Alikiba sio yeye, ni ngoma moja kwa mwaka, ngoma mbili kwa mwaka. Amna mimi ndo bado naanza. Lakini acha uvivu, acha uvivu. Lakini acha wewe kabisa ya. Bana, nashukuru sana kwa mtazamaji wangu, lakini naona kama vile nimepata message kwenye comment, hata kama video iliyotoka nimeshapata comment moja, wanasema tupatie kapela ya ubuhemu. Sina hivyo sasa. Kwa nini? Tupatie basi hata kapela ndogo ya ubuhemu na mimi nitakusaidia hata basi kwa makofi. Eh, so nasikia watu washabiki kule wameanza kulalamika, wanataka nani? Anataka kapela. Tunafanyaje? Now I say bye bye. Yeah. Wanambesha mbesha ngwara gushaka kumbe ni umushaka. Yo. Zano busa. Janje byose ko river busa. Jewe nawe. Twari dusangiya kabisi na gahiye. You like my heart, uramemukiye, uraminduriye wewe. Now I say bye bye. Nagukoreye byose. Yeah, wananiamini kama na fans. Yeye anapenda mzee Kinoma. Asante sana, nashukuru sana Dodo. Kabisa, Mungu akubariki kwenye kariri yako uweze kutoboa. Na tunashukuru tena kwa kutupatia muda kwenye kipindi chetu cha kitaa kuweza kuzungumza mali matatu. Safi. Asante sana. Na mimi nashukuru. Karibu tena. Na nyinyi karibu tena. Asante. Bana, ni Mr. T huyu tena ndani ya kipindi cha kitaa. Kama kawaida nilizungumza na Dodo, uliweza kumsikia na kapela yake. Sina nani. Eh, anayongoma kali. Kali sana tena, kali ya mwaka. Basi na kufanya na ile lile, usikose kusubscribe channel yetu ya Nduni TV. Pana kuja alama kengele, bonyeza hapo ili uweze kupata vipindi vya music pamoja na Mr. Alan Deril, pamoja tena na sport, pamoja na Mr. Bosingwa. Na nyuma kamera ni naye mkali wangu Mr. Marcele. Asante sana. Yap, bwana, lazima niende huko. Lazima niende kwa sababu sinikumaliza, yaani tuzime kamera sasa. Tutatafuta mwingine, tutampata nani? Bibi bro.